Hello, habari za saizi ndugu zanguni. Kwa majina naitwa Halfani Mohamed. Kwenye video hii ningependa tuweze kufahamishana ama kujuzana ni nini maana ya newvemo na kwa nini newvemo iko hapa. Kwanza kabisa, linki ama domain name ama URL ndo kama inavyoonekana hapo, ni www.newvemo.com. Tuweze kuendelea tujue nini maana ya newvemo, kwamba newvemo ni nini. Newvemo ni mfumo ambao umetengenezwa ili kurahisisha kazi mbalimbali katika shule zote za sekondari, kwa maana ya O level na A level. Na pia mfumo huu unatoa mafunzo ya vitu mbalimbali ambavyo mtu yoyote anaweza kujifunza, na pia kuna huduma nyingi tu ambazo mtu yoyote anaruhusiwa kuzitumia. Kujua zaidi, endelea kufuatilia mfululizo wa video hizi, ama tu unaweza kutembelea katika tovuti yenyewe ambayo inaitwa www.newvemo.com. Ni vitu gani ambavyo vinapatikana kwenye mfumo huu ambao unaitwa newvemo? Kwanza kabisa, kuna kitu ambacho tunakiita kichakata matokeo ya wanafunzi, yani student marks processing unit. Na kitu cha pili, kuna kitengeneza ratiba ya masomo shuleni yani school General Subjects Timetable Maker ama creator. Na kitu cha tatu, kuna kichakata ama kihariri picha. Kwa msemo mwingine tunakiita ni photo ama passport ama image processing unit. Kuna ubao wa matangazo ama bao ya matangazo ya shule, yani school noteboard. Pia kuna kituo cha mafunzo ambao tunakiita ni training center ama in service training. Na pia ndani ya mfumo huu wa newvemo tuna Kipakua video YouTube, yani YouTube video downloader. Sasa tuweze kuona ni nini maana ya kila kilichomo katika mfumo huu ambao unaitwa newvemo.com. Tuone cha kwanza ni kichakata matokeo ya wanafunzi ama student marks processing unit, kwa kifupi pia unaweza kaita tu SMPU. Katika SMPU, mwalimu kama mwalimu anaweza kuingiza alama kupitia simu yake ya mkononi au kompyuta bila kujali wapi alipo, aidha nyumbani, mtaani ama kazini kwake. Tu anahitaji kuwa na simu ambayo ina uwezo wa kuingia mtandaoni. Pia na hata au kama anatumia kompyuta, basi kompyuta yake iwe na uwezo wa kuingia mtandaoni, ndipo aweze kutumia huu mfumo, na matokeo anaweza kaingiza popote pale atakapokuwepo akiwa tu na internet connection. Pia walimu wanaweza kuingiza alama za wanafunzi kwa wakati mmoja bila mwingiliano wa alama zote wa alama hizo. Mwalimu wa somo labda wa somo X anaweza kaingiza alama zake kwa wakati ule ule. Wakati huo mwalimu wa somo Y naye anaingiza alama zake. Kwa hiyo alama hizo zitaingizwa bila kufanya mwingiliano wote ambao labda unaweza ukaharibu. Hapana, marks zote zitaenda sehemu salama na zitamfikia mtaaluma ama mkuu wa shule ambaye anakuwa kama admin katika mfumo huu. Pia aina ya ripoti zinazoandaliwa ni kama vile mkeka wa matokeo, parent reports, muhtasari wa matokeo yani result summary, na kwenye ripoti pia unaweza kaambatanisha nembo husika ya shule. Shule nyingi siku hizi zinakuwa zinahitaji pia kuambatanisha nembo ya shule kwenye zile labda parent reports ama kwenye mikeka na kadhalika. Kwa hiyo mfumo huu unakuruhusu wewe kuweza kuupload nembo ya shule, na pia nembo hiyo ya shule tende inashikizwa kwenye kila ripoti ambayo inakuwa inatoka kwenye mfumo huu. Pia mfumo huu unamwezesha mwanafunzi kuweza kuingia kwenye mfumo na kutazama matokeo yake yeye kama yeye. Hii asilimia nyingi imezoeleka mavyuoni, lakini pia inawezekana hata kwa shule za sekondari yani advance na O level. Mwanafunzi atapewa password na namba yake ya usajili, ataingia kwenye akaunti yake, ataona matokeo yake ambayo yanamhusu yeye kama yeye bila kuingiliana na matokeo ya mwanafunzi mwingine.
Tuweze pia kuona kitu ambacho ni kitengeneza ratiba ya masomo shuleni, yani School General Subjects Timetable Maker ama Creator. Katika Timetable Maker ama Creator, hii inaepusha mwingiliano wa vipindi wakati wa kutengeneza ratiba ya masomo shuleni. Mara nyingi inakuwa inatokea kwamba labda mwandaaji wa ratiba ya masomo shuleni anaweza kawa anaandaa ratiba ila kukuta kuna mwingiliano wa vipindi. Labda mwalimu X kapangiwa kufundisha labda somo la physics form 1, muda huo huo amepangiwa kufundisha form 2. Kwa hiyo kunakuwa na kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukitumia mfumo huu utakurahisisha kuepuka mistakes kama hizo. Pia mfumo huu unaepusha mwingiliano wa walimu wakati wa utengenezaji ratiba ya masomo shuleni, na inawatofautisha walimu hao kwa initials zao ili waweze kutambulika. Walimu wawili ama zaidi wanaweza wakapewa kipindi kimoja, darasa moja wakati mmoja. Kunakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani pale. Kwa hiyo kutumia mfumo huu wenyewe utakusaidia kukwambia hapana, huyu mwalimu tayari ana kipindi darasa fulani, ama kunataka kuingiliana vipindi hapa au walimu wanataka kuingiliana, basi kazi hiyo itakuwa ni rahisi kwako kwa sababu mfumo utakuwa unakuelekeza moja kwa moja. Pia kama wataaluma wapo wawili au zaidi, basi wanaweza kuandaa ratiba ya masomo kwa wakati mmoja bila mwingiliano wa vipindi na walimu kwa ujumla. Pia tuweze kutazama kichakata ama kihariri picha. Tunakiita ni photo ama passport ama image processing unit ama photo management. Kwenye sekta hii unaweza kupunguza urefu na mapana ya picha, passports, picha za kawaida kwa urahisi zaidi. Kwa mfano mara nyingi NECTA wanakuwa nahitaji labda tunahitaji passport za wanafunzi ziwe na urefu kadhaa, ziwe na mapana kadhaa. Kwa ukitumia mfumo huu utakurahisisha, utakwambia tu upload zile picha. Ukisha upload, basi mfumo wenyewe utaanza kuchakata zile picha kulingana na mahitaji jinsi NECTA wanavyohitaji. Ama kama ni picha yako tu unahitaji iwe labda na upana fulani na urefu fulani, basi utaingiza mle tu taarifa zako na mfumo utakusaidia kuweza kukufanyia editing. Pia mfumo huu unasaidia kubadili format ama extension ama file type ya picha kama vile JPG, JPEG, PNG, GIF na WebP kwa urahisi na haraka zaidi. Pia inasaidia kupunguza ukubwa wa faili katika KB au MB na kulifanya faili au picha kuwa na KB ndogo zaidi. Pia tuweze kuangalia katika ubao wa matangazo ya shule ama school noteboard kuna kitu gani hapa. Katika mfumo wa newvemo.com, mfumo huu kuna ubao wa matangazo ama bao ya matangazo ya shule. Inasaidia kuweka matangazo ya shule kwenye mfumo. Hivyo basi mwalimu, mwanafunzi na hata mzazi akiingia kwenye akaunti yake ataona matangazo ya shule husika na taarifa mbalimbali zinazohusu shule husika. Hii pia inasaidia katika ufikishaji wa taarifa za shule kwa wanafunzi, walimu na hata wazazi. Kwa hiyo kama mtumiaji ambaye atakuwa anatumia mfumo huu kama ni mkuu wa shule, basi wazazi wanaweza kaarifiwa juu ya mfumo huu, wakaelezwa ni jinsi gani unavyofanya kazi, na wakawa wanaingia mara kwa mara kwenye mfumo ili kuona taarifa za watoto wao, maendeleo ya kitaaluma ya watoto wao, pia na hata taarifa tu kama kuna vikao shuleni ama kuna kikao fulani kilijadiliwa mambo fulani, pia naweza kawekwa katika mfumo. Na walimu wa shule husika, wanafunzi wa shule husika ama wazazi wenye wanafunzi katika shule husika ndio watakao kuwa na uwezo wa kuyaona matangazo hayo, taarifa hizo za hiyo shule. Pia kuna kituo cha mafunzo ama tunaita training center ama in service training. Kupitia mfumo wa newvemo utaweza kujifunza mambo mbalimbali kama vile information technology yani IT, kuna website design and development,
web based apps design and development, na pia utasoma mambo mbalimbali kuhusu muundo wa maisha na vitu vingine vingi ambavyo mtu yoyote atahitaji kujifunza. Pia kutakuwa na kozi na projects za vitu tofauti tofauti ambavyo utaruhusiwa kuvipakua ama kudownload. Mtumiaji pia unaweza ukatutumia ujumbe kupitia mfumo wetu ukiomba either project, course au kitu chochote unachokihitaji, na haya yote ndiyo yanafanywa ni bure kabisa. Kama una project yako unahitaji tukusaidie kuifanya, basi unaweza kututumia ujumbe kwamba na project fulani nahitaji kufanya, je, nifanyeje? Pia utatutumia, tutashirikiana, na hizi zote itakuwa ni bure, ni free in charge. Pia kuna Kipakua video YouTube, yani YouTube video downloader. Inakusaidia kupakua ama kudownload video kutoka YouTube kwa urahisi zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisumbuka wakijiuliza, je, hizi video YouTube tunazidownload vipi? Lakini kupitia mfumo wa newvemo.com ni rahisi. Tutazidi kujifunza katika video ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo sasa unaweza ukafanya ama ukadownload ama kupakua video kutoka YouTube kupitia newvemo. Tuone umuhimu wa mfumo wa newvemo. Kwanza kabisa, mfumo huu wa newvemo inaokoa muda. Walimu wamekuwa wakitumia muda mwingi sana hasa katika uandaaji wa timetable, uandaaji wa matokeo ya wanafunzi, uandaaji wa taarifa mbalimbali, lakini ukitumia mfumo huu wa newvemo, wewe ukishaingiza matokeo ya wanafunzi, basi unakuwa umeshamaliza. Mfumo utafanya hivyo vitu automatic na kwa muda mchache sana, na pia inaepusha makosa ya mara kwa mara. Mwalimu anaweza kawa labda anaandaa parent report kwa mfano. Anapokuwa anaandaa parent report anaweza kajaza taarifa za mwanafunzi, labda mwanafunzi somo hili alipata kitu fulani ila kunakuwa na makosa mengi, kwa hiyo kunakuwa na ule ufutaji wa mara kwa mara ili kuweza kurekebisha. Ila ukitumia newvemo.com hii ni rahisi kwamba marks zote zitapangiwa katika usahihi zaidi. Pia inapunguza utumiaji wa karatasi nyingi. Paper, kwa mfano wanafunzi wako 1000 pale shuleni ama zaidi, kwa unakuta ili kuwapa tu wale parent report peke yake itahitaji bando 2 za rim. Umeona? Kwa kuepusha kutumia hiyo, pia wanafunzi tu wanaweza kupewa password na registration number, wakaingia wakaona matokeo yako bila kujalisha kwamba inatakiwa kupewa parent report. Kwa hiyo hata mzazi anaweza kaona matokeo ya mwanae kupitia mfumo huu, mwana akiwa nyumbani, kuweza kwenye simu yake ama kwenye kompyuta. Si lazima awe na kompyuta, pia anaweza kaenda hata stationary akamwambia kwamba bana, mimi naombeni muingie kwenye account yangu hii hapa niangalie matokeo yangu, akaingia na akaona matokeo yake. Na pia inahifadhi taarifa za kitaaluma za wanafunzi kwa muda mrefu. Kwa mfano karatasi huwa zinapotea, taarifa za wanafunzi huwa zinapotea, ila ukitumia mfumo wa newvemo, mwanafunzi hata kama amemaliza miaka 5 iliyopita bado taarifa zake zitakuwemo. Akiingiza password yake, akaingiza na registration number yake, basi ataweza kuona taarifa zake za kitaaluma. Pia inaepusha msongamano. Wanafunzi wengi wamekuwa wakienda kwenye notice board kwenda kuangalia, je, hesabu ama mathematics amepata ngapi, physics amepata ngapi. Kwa hiyo kuepusha ule msongamano, mwanafunzi anaweza kaa nyumbani akaangalia matokeo yake mwenyewe. Umeona? Pia inamsaidia mzazi kupata taarifa za mwanae kwa wakati na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi, unapohitaji labda kuwasiliana na sisi, labda unahitaji maelezo zaidi, usisite. Haya hapo ndio mawasiliano yetu. Unaweza kutupigia simu, katuma ujumbe na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi
tu ndio unaweza kutumia hiyo, kwamba kuna namba ya simu ambayo ni 0763670000 ama 0656519591, ama unaweza kututumia barua pepe, au unaweza kaingia katika website ukaenda kwenye page ya contact us, then ukatutumia ujumbe, na pia na sisi ni lazima tukujibu ujumbe wako. Au unaweza tu ukatutumia kwenye email yetu ambayo inaitwa info@newvemo.com, au ukatumia email address ambayo ni khalfan m021@gmail.com, ama barua pepe nyingine ni khalfan m021@yahoo.com. Hayo ndio namna ambavyo unaweza kuwasiliana na sisi kwa msaada wote ule ambao unauhitaji. Msaada ni bure, kuwasiliana na sisi ni bure. Muona, utauliza kitu chochote kile tutakujibu kwa wakati na kulingana na swali lako. Pia tunatoa huduma zifuatazo kwa gharama nafuu kabisa. Tunatengeneza website ama tovuti, kuna blog ambao ni blogs zenye mvuto na zinakuwa ni responsive kwenye kifaa chochote kama vile kompyuta na simu. Bei ni nafuu kabisa. Pia tunatengeneza apps za kwenye simu na software ama program za kompyuta. Pia tunatengeneza mifumo mbalimbali ya kompyuta kulingana na mahitaji ya mhitaji mwenyewe. Tunabadili scanned document ama PDF kuwa editable na kadhalika. Kwa mfano unakuwa na PDF, unakuwa na document yako katika PDF, unataka kuiedit, ila zile text uwezo ukazichagua kusema kwamba labda nizicopy ama kuzipaste sehemu fulani, ila tu kama una kazi kama hiyo usisite, tutumie tu hilo PDF kwenye email zetu tulizozitaja pale juu. Pia hiyo PDF tutaifanyia kazi, gharama ni nafuu kabisa. Utawasiliana na sisi, tutakupa gharama. Kwa maelezo zaidi na kufahamu zaidi, wasiliana nasi, na sisi ni teknolojia. Asante kwa kutazama video hii. Ili kupata taarifa zaidi juu ya kile kinachoendelea kwenye channel na mfumo wa newvemo, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata kila taarifa ambayo inahusiana na newvemo.com. Pia usisahau kumshirikisha ndugu, rafiki na jamaa kwa kushare na kulike kurasa hii. Fuatilia video inayofuata kujifunza zaidi. Thanks for your patience.